kufunga bwana. Asante sana Mr. Speaker. Almost Yakababa, 1 second. Mimi nitaenda kwa mada direct. Na nitaanza na mada ya Rigathi Gachagua. Ati sahi, Rigathi Gachagua anatafuta uhuru Muigai Kenyatta. Ati Wakikuyu wakae pamoja waungane. Wana ati Wakikuyu waongee lugha moja. Sasa mimi almost nauliza Gachagua, kwani kitambo Wakikuyu walikuwa wanaongea Kikamba? Sasa hii ndio unajua kwa sababu mnaongea Uhuru Muigai Kenyatta. Ambia Rigathi Gachagua ndio uongee na yeye. Point number 1. Miti yenye walikata kwa samba yako warudishe venye zilikuwa. Na sisi kama watu wa Jakaranda, miti yetu yenye ulikata rudishe venye ilikuwa. Kondoo, Uhuru Muigai Kenyatta, Gachagua, rudisha venye zilikuwa. Sorry ati mnaongea Uhuru Muigai Kenyatta. Tafadhali, mimi nakuomba tafadhali. Walisema wewe ni hauna akili. Ati wewe una support Raila Amolo Odinga. Ati wewe ni kama Raila. Ambia Gachagua. Ambia Gachagua tu achukue Kimani machungwa, Dindi Nyoro, sauti ndogo mnamjua, aende aongee na wao. Sio masaa kubembeleza watu. Na Rigathi Gachagua itakuambia free. Urudia msamaha Ruto. Ameanza safari ya kuenda Indio Nyanza. Rigathi Gachagua unaenda. Rigathi jua wewe unaenda. 2027 inaambia free. Gas hata sijui nikucheke kidogo. Unaenda na kurumia. Ruto amepiga hesabu zake. Akaona. Gachagua hajui kuongea. Ukweli ya Mungu hata mimi nashinda Rigathi Gachagua kuongea. Hajui kuongea. Hata je imefika dakika moja kweli? Najua watu wa UDA wanitaki. Lakini nitaongea. Leo nimeona mtu mmoja ambaye alikula mbuzi ya Uhuru Muigai Kenyatta ako pale huko macho yene. Mnamwona? Mmemwona? Unaona huko macho yene? Tunamwona. Huyo ndio mmoja kati ambao walitumwa waende wakule Kondoo. Ya Uhuru Muigai Kenyatta. Pondi yangu amisha nikimalizia. In William Samoei Ruto kuenda Indio Nyanza, mimi ningependa kuambia hao wakubwa, wanajiita wakubwa, wazee kutoka Indio Nyanza au wengine wenye watumia akili, hata mimi most 1 hour niko na akili kusinda wazee wengine Indio Nyanza. Kitu ningeambia William Samoei Ruto, sasa kuna vita inaendelea, watu wanauawa, watu wanachinjwa. William Samoei Ruto anatoka anaenda Homa Bay. Hajaongea mambo za vita watu wanapigana. Anaenda Kisumu. Hajaongea mambo watu wanapigana. Ametoka anaenda Homa Bay na watu wanakufa. Na sasa hiyo unasikia mtu anasema na naita Raila Amolo Odinga ati ndugu yangu. Watu walikuwa penye William Samoei Ruto walikuwa. Ati Ruto anaita Raila Amolo Odinga ati ndugu yangu. Mukiwa kuna bahati nilikuwa na Ruto. Ruto sio tunakubembeleza. Sio tunakubembeleza. Upende usipende, maendeleo utapeleka Indio Nyanza. Upende usipende, hatukukupigia kura na lazima utatupekea maendeleo. Upende usipende. Maombi peleka Mount Kenya. Kanisa Mount Kenya. Sunday enda Sogoi. Sunday ingine Kirinyaga. Lakini maendeleo wetu
na utatupea Ruto. Sheri tunakulazimiza, na kama utatuletea maendeleo, sisi kama watu wa Jaluo tuko nyuma ya Raila Amoli. Na ukuna bahati baba hajaongea. Ya mwisho nikimalizia, sisi kama watu wa Kogalo jana tumeweni na tuko imara hapa. Tuna mambo ni matatu: usupport Kogalo, usupport Raila Amoli Odinga, ama uhame Kenya.